utaingia, kuna sehemu ya kutengeneza partition. Kuna option ambayo itakuja hapo, utaingia, itakwambia this partition table is in this device, create a new partition, kwa sababu hapa partition ilikuwa bado tujatengeneza, ilikuwa tu unlocated device in storage. Sisi partition tulikuwa tujatengeneza, sawa. Tutaingia hapa, tutaidelete hii partition kwanza, alafu tutaingia kwenye create automatically partition for free space. Yes, ili itengeneze kila kitu automatically. All file, yes, Windows, ni kila kitu kitakuwa katika hii partition. Okay, tukishamaliza ku write changes, umeona kuna logical pamoja na primary. Kwa zote zimeshajitengeneza hapa. Kwa tuta continue. Yes, then tuta write changes. Kwa hapa tutaacha inaendelea kufanya installation, huku tukisubiri. Inabidi uwe very patient kwa sababu inaweza ikachukua muda kidogo. Kwa hiyo ina ready, ina unpack na kuconfigure packages kwa ajili ya installation yetu. So hapa tutasubiri. Hii hatua huwa haichukuagi muda sana, ila depende na mashine yako, speed yake. So let's wait and see. Okay, so baada ya kufika hapa sasa, hapa tunachagua packages and installation files ambazo tunataka ziinstalled, pamoja na either ni tools kama ni nini ambazo zitakuwa pre-installed kwenye operating system yetu. Alafu katika naweza kusema user interface tunataka kutumia, ningependa kutumia Gino kama unakuwa ni mfano wa Apple, au unapenda ile muonekano wa Apple, ama unaweza kaachana nayo. Kama unapenda kutumia tu kama yenyewe basic Kali muonekano wake wa Kali basic, au unaweza kutumia KDE Plasma. Kwa hapa special tunaweza tukaselect zote. Kama unataka kutumia zote unaweza change baadaye jinsi gani, ukachagua moja yoyote ile utakayotaka kuitumia ukiwa unaendelea. Kwa mpaka hapo tulivyofanya sasa, inaenda ku read file pamoja na write. Kwa hapa nitaskip video ili ifike mpaka kwenye installation mwisho, then tutaendelea. Just enjoy. Okay, hapa sasa tulikofika, hii system yetu hapa inatuambia tuchague sasa ule muonekano ambao tungehitaji kuendelea kutumia katika nani yetu. Kwa kuna hii light, kuna GDM3, alafu kuna light DM, alafu kuna FBDM. Kwa ambao unapenda muonekano wa kali wa kawaida tutachagua hii light DM. Ambao unapenda muonekano wa kama kompyuta yako kufanana kama na Apple, au unaweza kama MacBook, utatumia GDM3. Alafu kama unapenda muonekano wa Windows kama mfano Windows 10, unatumia FBDM. Kwa sisi hapa tunapenda muonekano wa Mac, basi tutatumia GDM3. Then tuna continue. Okay, baada ya installation yetu kukamilika hapo, tutakuja kwenye kuinstall kitu kinaitwa bootloader au kinaitwa glab, ambayo yenyewe ndio itakuwa inatupa priority. Tukiwa tunafanya booting, itakuwa inatupa option pale kwamba tuchague kitu gani kinatrend, tuchague kitu gani ambacho tunataka kiboot, either kama tuboot kwa mkali au tuboot kwa Windows kama tunafanya multi booting. So hapa sisi tutachagua installation bootloader,
kwenye primary drive, yes, tutaenda tutachagua yes, alafu tutachagua hii hapa option ya pili. Usiingia hapa kwenye enter device manually, tutaingia hapa kwenye hii option ya pili hapa kwenye kuinstall hiyo club yetu. Kwa tukishagusa hapo, tutasubiri ina run, then ina finish installation, alafu then ita create the desktop environment yetu, then tutaingia kwenye operating system yetu na tutakuwa tumemaliza. So ngoja tusubiri hapa imalize installation yetu, then tuone itatuambia. Okay, so hapa sasa installation yetu inatuambia kwamba installation complete, maana yake kwamba installation yetu imekuwa imekamilika. So ita continue hapa, then ita reboot yenyewe system yetu kwa ajili ya ku run upya system yetu. Kwa ikisha reboot sasa, hapa itakapowaka, umeona kwa ikishafanya reboot hapa utaona kuna option zimekuja. Hii option ambayo itakuja hapa, it means kama umeinstall kwenye Visual Machines itakuja option moja, ila kama utakuwa umeinstall katika I mean kwamba kama umeinstall kwenye Visual Machine itakuwa imekuja hivi kama unavyoiona, au kama inavyoiona, au kama utakuwa umeinstall kwenye hard disk ambayo yenyewe ina operating system moja tu, maana yake kwamba hauna window kwenye disk kwenye kompyuta yako. Maana yake ni kwamba only umeinstall Kali Linux katika kompyuta yako, ambayo utakuja ndio itakuwa option kama utakuwa umeinstall pamoja na window, ile window itakuja hapa chini, kwa itakuwa boot from operating system, au utakuwa una boot from Kali. Kwa sisi hapa tuna boot kwenye Kali moja kwa moja, kwa sababu hapa tuna operating system moja. Tuta click hapo, itaanza kufanya booting. Kwa tutasubiri inapo run. Yes, kama unavyoona hapo, very beautiful. Kama unavyoona, umeona imetupokea kwenye welcome screen hapa, ambapo account yetu ambayo tulikuwa tumetengeneza mwanzo ndio hii hapa. Kwa tutaklik kwenye hiyo account na password, tutaingiza ile password ambayo tulitengeneza katika ile process ya kufanya installation ambayo ilikuwa ni 1 2 3. Then tutaklik enter, then Kali Linux yetu ita open, alafu then itaturuhusu kuendelea na process nyingine. Yes, kama unavyoona hapo, Kali Linux yetu ina run very good like that. So zetu ambazo tulikuwa tumechagua kwenye kwa ajili ya installation zipo hapa, na kama unavyoona hizi ndio features zake. Hapa kuna hizo option, kwa mfano wifi pamoja na power mode, kuna balance. Unaweza kuchagua either balance au ukachagua high performance au ukachagua power save, yes, whatever. Hii hapo utachagua split screens, kwamba unaweza kufanya task nyingi kwa wakati mmoja katika screen moja. Na hizi ndio tools zetu. Usikae mbali na channel yetu, kwa sababu muendelezo utakaofuata nitafundisha jinsi ya kutengeneza kukata partitions katika operating system yako, alafu pia baada ya hapo tutakuja kufundisha sasa na kwanza jinsi ya kuanza kutumia hizi tools zetu kwa ajili ya ethical hacking pamoja na kufanya mazoezi ya attacking za mitandao pamoja na vitu vingine vinavyohusiana na cyber security. So
Stay cool. Don't forget to subscribe kwenye channel yetu ili kutokupitwa na matoleo yafuatayo. Enjoy, relax and stay cool. Jambo lingine la msingi, usitumie vibaya hizi tools. Hii ni kwa ajili ya mafunzo pekee, kwa ajili ya ethical hacking. Usitumie vibaya. Stay safe and bye. Ciao. See you next period.